Karibu Ndiba TV. Again iko na zaidi Anto, mambo vipi? Poa poa niambie. Si wangu umeulamba leo. Mimi kawaida tu. Kawaida kupendeza kawaida tu. Serengeti kama Serengeti tutatokoma leo. Sijaipania sana. Lakini naamini kutatokea matokeo mazuri leo. Na mtu ananiambia bali kasani main some boys zaidi Anto namba 1. Aisee, kuna watu siwezi kuwafikia. Aisee, hata kumi bora siku manaingia. Sire, kuna kina Emedi PhD huko. Aisee, najua siwagusi kabisa watu. Kina Juke, sijui kina nani huko, sigusi level zao bwana. Na tumelegesha Penzi bwana. Amna bwana. Back in the day. Amna kawaida. Binti Kiziwi bwana. Amna. Kawaida, tumekuja kwa ajili ya hii festival. Na tumekuja kwa ajili ya mwaliko maximum tulioalikwa ndio tumekuja kuitikia wito. Leo nataka kuonesha wadogo zake kwamba mimi nilijindali mkongwe kama mkongwe. Lakini hotei kwenye ramani. Sijawakamia sana lakini. Lazima utanyoosha. Inshallah naomba Mungu hivyo kwa sababu ule ni uwanja wa vita ule. Binti Kizile utasikika leo. Bila shaka. Binti Kizile mambo vipi? Poa mzima. Umewaka. Asante. Umependeza? Asante. Kuna watu watanuna leo? Kwa nini? Si Binti Kiziko na Zedi bwana. Zedi shaiba yangu mimi. Shaiba tena. Yeah. Shaiba. BBF. Yeah. Umejiandaje na shiwa leo? Tuko poa. Yeah. Namshukuru. Zedi Anto bwana anaamua kurekesha sana mjini. Yeah, nani ananitoa toa ukungu. Wacha. Kabisa. Nikubali na kubali. Bwana watu wakoni mtandaoni squeeze Binti Kiziko bwana. Ni unajua una sometimes unatakiwa kuna vitu vingi kwa unatakiwa yani akili yako iweke ndio kwanza nimerudi nyumbani familia yangu ile ni miss kwa hiyo sisi yetu imekumiss muda mwingi niko na familia yangu kwanza kwa nabii nitulie kama mwaka miaka miwili na familia yangu baadaye kama nikihitaji sawa kingwa sasa sumu baridi azidi Anto ulisikia hivi sumu baridi yeah bonge goma sana. Ndio ulitoa wewe nini? Hapana. Eti Zedi. Ayo kali. Simu baridi. Sasa anaonekana na kutoa hilo wapi? Alikupa idea bwana ya somo baridi. Mna bwana, mna. Hii ni sehemu ya kazi yangu. Hajahusika chochote. Msimkachonganisha chochote bwana. Na nani? Hapo nimesema msimkachonganisha. Biwa star. Sanuna sipo huko. Sipo huko. Sipo huko bwana. Ndiba TV.